Wanawake kutoka kaunti ya Baringo, kanda ndogo ya Tanglu Bay Tiati, wanatoa malalamishi ya kubadilika kwa hali ya anga na sasa wanashuhudia ukame katika eneo linalochangia pakubwa uzalishaji wa vyakula nchini. Hali hiyo vilevile mtazamaji inachangia utapiamlo kwa watoto kwa kukosa chakula cha kutosha. Na wakiongozwa na Anastasia Kiplilan, wanawake hao wanataka viongozi wa eneo hilo kuwajibika na kuangazia swala la maji ili waweze kunyunyizia mimea na kuwapa mifugo wao, kuzuia wafugaji kuhama na kuzua utata na jamii jirani wanapotafuta maji. Haya yanajiri huku taifa likijiandaa kuongoza wiki moja ya kongamano la bara Afrika kuhusu mazingira hapa jijini Nairobi tarehe 4 hadi tarehe 8 mwezi ujao. Sasa mambo ya insecurity inaingililia hapo. Wakati watu wamehama na mifugo wanaenda kuishi na majirani, wanaenda wanasosana kwa mali wananywesha mifugo sababu ya maji, wameenda wakatafuta ama nyasi, wakikutana pale wanakosana sasa na majirani. Na hii mvua ambayo tuwezi tukatabiri ni mwezi gani inanyesha na ni mwezi gani ndio itasimama. So tunapanda wakati hii, baada ya miezi mbili kila kitu inakauka. Ikikauka inaanza tena kuonyesha ni kama inataka kunyesha. Unaenda tena dukani, unaenda kwa vikundi, kwanza unakopa pesa, unanunua mbegu, ukipanda baada ya miezi kadhaa hiyo chakula inaisha. Wakati unapotenga hiyo rasilimali ya maneno ya ukulima, uhakikishe kwamba pesa nyingi zinakuja huku ground ili tupate kusaidika na ipate kutufikia sisi wote, ndio tupate kuinua uchumi na tubadilishe hii maneno ya climate change.